Naitwa Rose Mamaro, miliki wa Lesti Vitambaa Tanzania. Lesti Vitambaa tunajihusisha na uuzaji na usambazaji wa aina zote za lesi zenye ubora ndani na nje ya Tanzania kwa uaminifu mkubwa. Nikiwa kama binti chini ya umri wa miaka 30, nimepata bahati ya kuingia kwenye kinyang'anyiro tuzo za CEO Under 30 2022. Ukiwa kama ndugu, jamaa na rafiki pamoja na wateja wangu wote kwa ujumla, naomba kura yako ili niweze kuibuka mshindi kwenye tuzo hizi za mwaka 2022. Asante.